wano. We wano kakasa. Ni wano te wale mwano. We wise up. Wa yimba dikwe. We wano. Ono wotuka. Bila bini kwa wise up. Ndogo tuwato ina. Buka siyo tuke wise up profit. Yimba mtu ulire. Kuchandao. Saka na tuke. Abelo. Nenga. Nemo. Na bagi wa zengi doku baki. Ono na wana ngamba ngindi mpaka sawa setu za kilo ina mwini. Soko imba mga yetu natuke. Abelo. Atueta agame mpu. Kwa story jari. Mganda wangijiwali. Chukuli de mganda wanga alibize. Jesu! Alibize. Oze kona ji? Uyimba mganda wangi. Zendi muyimbi wa gospel. Uvani. Zendi muyimbi wa gospel. Soko imbe mtu labo wa wana kufundi roo. Zendi muyimbi wa gospel. Bago ba weia weia. Bago ba. Uyimba tolu uwa. Uwa mtu wa jeni ipapulasi. Amanze jimuimbi wa gospel. Walwa lise wa just funny. Ah, soko wa mgulimu na mutwe. Walu imba lulimu. Mutwe. Umulinde waka mugambe. Uliyaba mulinde. Chika mbwa ya neba haba chichi simu lando musimu. Kwa pasawe si lando musimu lando. Nizi mbaba msaje simu. Ngeba mbaba gospel. Ndiyo kuwa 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 gospel ya kula katika. Mayimba vi. Kwa mwachari kulemi. Kwa mwachari kulemi. Kwa mwachari mtugeneri mbaba. Limba mbaba nate wachia kula. Katebi ntubi ya kwete gao. Ndiyo kwete gamu gospel. Gospel ya kuwa katika chizeziri ko. Jesus is Lord. Chizeziri ko. Chari kwa mwachari tonda vima nyanzeche nate gebe. Kuteka mbala bagina gagu mbala demu la jana bagula mbala mganda wani na yungu msaji hata neteka kubala mbibulu edo nze nne mkwa nguwa nakula mstake house ya gabira mzee uji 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 mzee uji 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 ya kwa uji soka kama nzee na kwa olino ya umu wakati ya ngambi Amabaala bagenda gagula naye agenda teka weteka. Jesu! Bino Nyiniyo byobadde otwala omuwala mu bbaala. N'olyoka omukwata bwoti, n'okwata bwoti. Muganda wange tebikyali kati kakwata kigenda mu bbaala. Muyoka kana bera o social distance. Mu bbaala. Tokakolanga muwala. Ah, gwe mulenzi oja kunyiga. Chae! Zina, zekiki kikuba. Jesu! Bwana bagenda teka wa masanyalazi. Oria hondi wano kutute out makati wali wo musirikali kati squeezing away squeezing ile kupisi eh nawe mwaje kula baba je mukanda wangi ambo susa sawa za kafe ya batia gas ngana cha kala ku chachi kati zigenda kula chachi zigenda kujua au lozo mtu wote zigenda nga mchachi mtu aja kula woza mu ngende mu bala na no munyigo ni kati mchachi ugina no kuwa muziki Weka nyini na utu yana. Hey! Ayemi! Aja, aja, wakuma chino mwani. Elaye, eliko zinga obimanyi. Chetu wala nga chini, nyini chio. Walozo kusimula musebe ni evigere chango. Jesu! Na simula musebe ni evigere seo mamu HT. Wanema ze simula musebe. Basi gara bambi mbisa. Eroja kulinda. Kama wange nida zimbade ngambolu. Kwa chumumikirizo nzo mwana simula musebe. Ha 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 ha.